tukaweze kumwambia Bwana umekuja kushukuru, umetusaidia, wewe ni Mungu wetu, umetusaidia katika mambo mengi. Tumetoka kwa kiangazi, tumeona shilingi yetu ikipata nguvu, tumeona uchumi wetu ukiinuka, tumeona bei ya mafuta ikianguka. Tuko na sababu siku ya leo kama taifa kusimama mbele zako kusema ni asante, sio kila siku kunungunika na kuona kile haujafanyiwa, ukishukuru kwa kile umepata, hata kile haujapata Mungu atakupatia. Si mwambie Bwana ni asante, hata wewe mahali popote ulipo, fungua kinywa chako, mwambie Bwana ni ibada ya shukurani. Usiangalie kile hauna, angalia kile uko nacho. Tunaishi wakati watu wengi wako na magonjwa ya msongo wa mawazo, oh my God, lakini nasemekana wale wanaoshukuru kwa kile kidogo wako nacho wanaishi maisha ya furaha kuliko wale wanaangalia kile hawana. Wacha kuangalia kile hauna, mwambie Bwana asante kwa kile umenipatia, asante kwa huyo mume, asante kwa hao watoto, asante kwa hiyo biashara, asante kwa hicho cheo. Na unaposhukuru, Mungu atakunya kuponya kila kitu na kuleta ukamilifu. Tusimama mbele zako tukiwa na rais wetu na viongozi wa kitaifa. Bwana, tuasimama kama taifa la Kenya na tunaleta shukurani zetu katika jina la Yesu. Tunatangaza ya kwamba wewe ni Ebeneza, ubali huu wewe ndio umetuleta. Tunaangalia nyuma, tunaona kule umetutoa, changamoto nyingi tumepitia kama taifa, lakini Bwana umekuwa pamoja nasi. Twasema ni asante. Asante kwa serikali yetu, asante kwa rais wetu, asante kwa hekima umeendelea kumpatia Bwana ya kuliongoza taifa hili. Tunazidi kumuinua mbele zako pamoja na mama wetu wa taifa, tunamtangazia neema zaidi, tunamtangazia afya zaidi. Tunasema ni asante kwa kutupatia kiongozi anayekupenda, anayependa taifa. Tunasema asante. Twashukuru kwa viongozi wengine wote, my governors, oh my God, the cabinet secretaries wote, my father. Biblia inasema nguvu ya kiongozi inategemea wale wanamzunguka. In the book of 2 Samuel 3:39, David said, I am weak though anointed. Alisema mimi ni mdhaifu ijapokuwa nimetiliwa mafuta, kwa sababu Daudi alikuwa amezungukwa na watu ambao hawakubaliani na yeye. Siku ya leo Bwana, tunaombea wale wanazunguka rais wetu, ya kwamba utamwapatia mawazo moja na moyo mmoja wa kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo, kuanzia serikali ya kitaifa mpaka serikali za kaunti. Tunawaombea wote Bwana, wacha kuwe na mtiriko wa neema. Neema hutirika kutoka kwa kichwa, wacha hiyo neema itiririke kutoka kwa rais wetu Bwana. Hata viongozi wote kule mashinani, MCAs, wakaguswe na neema ya kuwatumikia wananchi. Asante Bwana kwa mtumishi wako, oh my father, our PS John Olotua, pamoja na mke wake na watoto. Jamii hii umewapa nafasi kutumikia katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, wamekuja kuleta ibada ya shukurani. Tuwasimama na wao, kubali dhabihu yao, kubali ibada hii. Wewe ambaye unapendezwa na wale wanaokushukuru, wewe ni utukufu. Wamekuja kusema ni asante. Pokea shukurani Bwana, pokea utukufu wote Bwana. Wewe uliyewapatia kibali hata mbele ya rais Bwana, wewe ambao uliwapatia nafasi hii, twasema ni asante. Pokea sifa, pokea shukurani zote. Na kwa sababu wale wanaokushukuru unawapa ukamilifu, chochote wanachohitaji kama jamii, chochote mtumishi wako pia zanahitaji ili kutumika katika hii nafasi, hekima Bwana, kibali Jehova Mungu, tunajua tourism, my father, oh God, ni moja ya idara ambayo umebariki katika taifa hili kama kiinua uchumi. Bwana mtumie katika jina la Yesu, hata
kuinua idara hii katika jina la Yesu kwa utukufu wa jina lako. Pokea shukrani za PS wetu. Pokea shukrani za